Ehe, unatazama umbo litakalotokea hapo. Unatengeneza umbo gani? Mimi na wewe hatujui. Ngoja muone. Hapo. Umbo gani hili? Yes. Unaona miaka 60 ya miaka 60 ya muungano. Oh yeah. Unaona? I see. My God, you see? Hii ni hatari. Narudi jeshini. Naenda kuanzia mgambo. Naona hiyo hapo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ndio. Gwaride rasmi la maadhimisho ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa limeunda umbo lenye mchanganyiko wa herufi pamoja na tarakimu zinazosomeka miaka 60 ya Muungano. Oh yeah. Miaka 60 ya muungano. Oye! Sijasikia bado. Miaka